Chawi wasiofaa. Hapo zamani za kale, katika mji wa kufikirika wa Everglimmer, uliokuwa katikati ya vilima na njia zenye mawe, waliishi marafiki wanne wasiotarajiwa. Willow, mtaalamu wa mitishamba. Luna, mtabiri. Emba, mwali. Na Morticia, mchawi. Ingawa tofauti sana, uziwasiri wa kichawi uliwafunga pamoja. Kutana na Willow, rangi ya nywele zake ilifanana na maua ya mwituni. Alikuwa na mshikamano dadisi wa mimea. Hata alipokuwa mtoto, kicheko chake kingeweza kushawishi maua yanayonyauka kuwa hai. Na machozi yake yalichipua uhai popote pale yalipoanguka. Luna, macho yake yaliakisi anga yenye mwanga wa mwezi, ilionyesha uwezo wa ajabu wa kuona siku zijazo. Kuanzia utotoni, alionya kimafumbo kuhusu vikombe vilivyovunjika na viatu vilivyowekwa pasipofaa. Mama, tahadhari na kikombe. Naona ni kama kita... Luna mpenzi, ni nini? Kikombe cha chai kitakuwa tu sawa. La! Hii mara nyingi iliwakanganya watu na yeye kutengwa. Usiku mmoja wa majaliwa, alipokuwa akitazama nyota, alihisi kuvutwa kwa nguvu isionekana. Luna, akiwa amezidiwa na msisimuko wa ajabu, alikubali zawadi yake ya kutabiri tangu hapo na kuendelea. Emba, shujaa mkali mwenye hasira, angeweza kuwasha moto kwa kuupapasa mkono wake. Akiwa mtoto, hasira yake ingejidhihirisha katika mioto ya ghafla iliyochoma doli zake nzuri na kuchoma mapazia yao. Roho yake kali, hata hivyo, mara nyingi ilifunikwa kwa woga aliyowatia watu wengine. Emba, haupaswi kuwa unajiogopa. Sisi hatujiogopi. Najua, ni tu kuwa pengine nahisi kama kile watu wote wanaona ni moto. Basi waonyeshe pia wema, sio joto tu. Na mwisho, Morticia. Akiwa amegubikwa na aibu tulivu, aliweza kuwasiliana na isivyoonekana. Minong'ono ilimfuata na mara nyingi alijikuta amezungukwa na mizimu inaongea na pixi cheshi. Hata hivyo, uoga wake ulimfanya kuonekana asiyefaa na talanta zake zilionekana kuwa za kutisha na zisizotulia. Morticia, zawadi yako ni nzuri. Si kitu cha kuficha, tunakuona na hatukuogopi. Asante, inapendeza kuhisi nimekubalika. Hawa marafiki wa kichawi, waliotengwa na familia na marafiki zao, walipata faraja kwa kushirikiana na kuunda jumuiya, jumuiya ya Everglimmer. Tuna nguvu pamoja, tuifanye rasmi. Jumuiya ya Everglimmer, mahali ambapo sisi tunafaa, haijalishi ni nini. Pamoja, tunaweza kukabili chochote. Jumuiya hiyo ya wachawi ilikuwa na lengo moja, kushawishi watu wa Everglimmer. Ikiwa ukame huu utazidi, tutapoteza kila kitu. Acha nisaidie, ulimwengu unahitaji tu kutiwa moyo kidogo. Willow alipiga magoti, akaweka mikono yake kwenye udongo uliokauka. Rasta zake za rangi zilianza kung'aa, huku akiimba kwa sauti laini. Unafanya nini? Narejesha uhai. Miezi ya kazi ngumu, kimuujiza ilichukua dakika moja tu. Mazao hayakufufuka tu, yalikuwa tayari kuvunwa. Asante Willow, umeokoa mavuno yetu. Mguso tu, mvua au jua, juhudi zako zilistahili kuchanua. Usiku uliofuata, moto ulizuka katika duka. Miale ya moto ikashika pande za jengo hilo. Tunahitaji msaada, moto unaenea. Moto unakuwa mkubwa. Simama kando, nitauzima. Emba akaingia ndani, aliinua mikono yake na miale ya moto ikamuitikia. Ikarudi nyuma kana kwamba imevutwa na nguvu ya ajabu.
moto ni rafiki wa zamani. Ananisikiliza. Ilihitaji ushawishi mdogo tu. Umetuokoa, Emba. Asante. Wakati wowote. Motishi alisikia kilio laini huku alifuata sauti hiyo. Akamkuta mwanamke mzee, Bibi Halo, akiwa amepiga magoti kando ya kaburi, akipepesa macho nje. Bibi Halo, uko sawa? Nimemkosa sana. Mume wangu Edgar, natamani ningezungumza naye kwa mara nyingine. Pezi wangu, niko hapa. Oh, Edgar, nakukosa sana mme wangu. Miaka 50 ya ndoa. Mimi niko nawe kila wakati, mpenzi wangu. Unaja kuwa na huzuni. Ishi maisha yako na uwe na furaha. Nitakusubiri wakati wako ukifika. Hawawezi kukaa muda mrefu. Sema moyo wako, Bibi Halo. Asante Motisha. Edgar, nitajaribu. Ninaahidi. Bibi Halo alisimama na kutoa shukrani zake kwa kumbatio zito. Asante. Umenipa nafasi ya kusema kwa heri. Hatimaye naweza kupata amani. Ilikuwa heshima yangu. Hauko peke yako, Bibi Halo. Sote tuko hapa kwa ajili yako. Siku iliyofuata, Motisha alipokuwa akitembea mjini, watu walimsalimia kwa tabasamu changamfu. Motisha, asante kwa kile ulichomfanyia Bibi Halo. Inamaanisha mengi kwetu sote. Nimefurahi kuwa ningeweza kusaidia. Kwa heri ni ngumu. Lazima nimkomeshe. Luna alifika kwa wakati ili kumuona msichana mdogo ambaye alikuwa karibu kukwea mti. Emma, subiri. Ni nini? Ni hatari. Tawi ni dhaifu na kuna mzinga wa nyuki. Unaweza kuumia. Sikuona hilo. Asante bibie. Ni sawa. Hebu tucheze mahali salama zaidi. Asante Luna, umemwokoa msichana wetu mdogo. Niliona tu kinachoweza kutokea. Nimefurahi kuwa nimefika hapa kwa wakati. Sema kweli, zawadi yako ni baraka kwa mji huu. Na furaha kusaidia. Na kila siku ilivyokuwa ikipita, watu wa Everglima walianza kukubali mkataba huo kama sehemu ya maisha yao ya kila siku. Watu wa mjini ambao hapo awali waliokuwa na hofu, sasa wanawatazama kwa mchanganyiko udadisi na heshima. Marafiki hao wanne walikuwa wamekusanyika kwenye jumba la starehe la Wilo, wakijadili matukio yao ya hivi majuzi, waliposikia mlango kigongwa. Wachawi, tumealikwa kwenye chakula cha jioni cha kifalme na Princess Elara. Chakula cha jioni cha kifalme inashangaza. Ninashangaa kwa nini anatualika. Watukufu huwa hawachanganyiki na watu wa kawaida. Kwa usahihi, lakini tena sisi sio watu wa kawaida. Sisi ni wachawi wa Everglima. Kitu hakionekani kwa sawa kuhusu hili. Unapata nini, Luna? Haijulikani, lakini nadhani kuna njia moja tu ya kujua hilo. Mwasemaji wachawi? Ndiyo. Wacha tuone hii inahusu nini. Karibuni wachawi jasiri wa Everglima. Ninashukuru sana kwa kukubali mwaliko wangu. Ni heshima kwa hapa mtukufu. Lazima nikiri, niliwaalika hapa sio tu kwa chakula cha jioni. Lakini kwa sababu unahitaji msaada wetu? Ndiyo. Bingo, nilijua. Mtu katika kasri langu anafanya fujo. Na sijui ni mwamini nani. Kwanza, vito vya kifalme vilibiwa kwenye hazina. Tulimkuta mlinzi wangu nilemwamini sana amepoteza fahamu akidai aliniona nikivichukua. Lakini haikuwa mimi. Kawaida, mwelekeo wa uongo. Huenda ni mchawi wa vita. Hapana, nikibadilisha sura.
Mbadilishaji sura lazima awe amechukua sura yako. Endelea binti mfalme. Anayehusika anaingia maeneo yenye usalama wa juu na anaweza kukuiga kikamilifu. Pole mkuu. Pili, katika karamu ya serikali, wageni kadhaa waliugua baada ya kunywa juisi yenye sumu. Walioshuhudia waliapa kumwona mjakazi wangu akimimina juisi. Lakini alikuwa na mimi muda wote. Hiyo ni hatari. Huyo mbadilisha sura hasababishi tu machafuko, wanahatarisha maisha. Ninahisi mtindo wa kuua uaminifu. Wanataka kukutenga, kukufanya uonekane mtu asiyeaminika. Na siku mbili zilizopita kumefanyika mikutano ya siri katika vyumba vyangu vya faragha ambayo sikuwahi kuitisha. Hati zimepotea na washauri wakuu wamepotoshwa na ahadi za uongo. Inaonekana wanajaribu kudhoofisha amri yako kutokea ndani. Lazima ni mtu wa karibu, mtu anayeweza kutembea kwa uhuru katika kasri. Hii ni kuruka karibu sana najua. Lazima tufanye kitu kuzuia mgogoro. Wachawi walianza kazi. Tunahitaji kutambua ni nani mwenye uwezo wa kufikia maeneo haya muhimu. Hazina, ukumbi wa karamu na vyumba vyako vya kibinafsi. Tunapaswa kuanza na wale walio karibu na matukio ya uhalifu. Mtu lazima awe ameona kitu. Naweza kujaribu kuangalia katika siku za nyuma, nione kama naweza kupata muktasari wa mbadilisha sura akiwa kazini. Na ninaweza kuwaita mizimu. Huenda wameona shughuli isiyo ya kawaida. Hebu tuanze mara moja. Kadri hili linavyoendelea, ndivyo ufalme wangu unavyoteseka zaidi. Nifunulie kilichojiri hapa. Kwa hiyo ni wewe? Mizimu ya Eva Glima, nionyeshe ukweli. Asante. Hebu tuone tunachoweza kupata. Njoo, nionyeshe njia. Nimekupata. Ni wakati wa kuona kile unachoficha. Wachawi walijikusanya tena katika chumba cha kiti cha enzi. Emba alikuwa na ushahidi aliyoupata katika makao ya Lord Alaric. Ni Lord Alaric. Nimemwona katika maono yote akisababisha machafuko. Anataka kuharibu kiti cha enzi kutokea ndani. Ushahidi uko wazi. Mizimu imedhibitisha. Ni yeye. Basi ni lazima tukomeshe hili. Nam nam. Badala ya kuvutia, wachawi wa Everglima. Tunajua ni wewe Alaric, jionyeshe. Wewe ni mjanja, lakini umechelewa sana. Hatutakuruhusu udhuru ufalme huu. Utafanya nini? Utanirushia tunda? Unafikiri unaweza kunishinda? Labda sio peke yangu, lakini kwa nguvu zetu pamoja tunaweza. Niamini, nimekuona ukiangamia. Ulimwengu, mfunge! Moto, mvamie! Roho za Eva Glima, fichua umbo lake halisi. Kila mtu sasa, msafishe! Asante! Umeokoa ufalme wangu. Ufalme wetu, mtukufu. Eva Glima na watu wake ndio nyumba yetu. Ilikuwa heshima yetu, mtukufu.
hakuna wa kucheza na Evaglima tukiangalia. Na roho za wahenga zina furaha zikijua umekalia kiti cha enzi. Wachawi wanapewa heshima kwenye karamu kuu, wanaadhimishwa kama mashujaa. Daima nafasi yenu itakuwepo katika Evaglima. Asante kwa ujasiri wenu. Tutakuwepo kila wakati kusaidia. Na kuanzia siku hiyo na kuendelea, Evaglima na watu wake waliishi kwa furaha milele, wakilindwa milele na mashujaa wao Shaka, wachawi wasiofaa.